kichefuchefu ina maana kwamba unataka kutapika, wala usipate tabu ya kuchomwa shingo dirishani. Tafuta hizi dawa popote zilipo, ruhusa katika pua zako ibake chini ya kodomedo. Ile harufu inafukuza hali ya kichefuchefu kwa haraka. Kichwa kinauma na maandisha kinagonga, haika unakipanda uso na hasha umeamka asubuhi. Kiuno kinauma, mgongo unauma, mbavu zinauma, shingo inauma. Wale wana michezo wana mtindo wa kusumbuliwa na misuli mara kwa mara. Aidha kichomi kinakusumbua, kifua kibebana, mafua pia yanakusumbua. Jichue kwa kutumia dawa hizi. Leo utapata pisi moja kwa shilingi 2000, isipokuwa hii yenye ujazo mdogo. Utapata pisi moja kwa shilingi 1000 tu. Leo pia nina losheni za aloe vera kwa ajili ya kulainisha ngozi yako. Leo utapata pisi moja ya losheni kwa shilingi 3000. Na kofia za kisasa pia kwa ajili ya wakina mama wenye kupenda kutunza nywele zao. Leo utapata pisi moja ya kofia kwa shilingi 1000. Vile nina mawe, wengine wanaita misasa, na kwa walio wengi wanapenda kusugulia miguu yao, basi ndio utapata pisi moja ya msasa kwa shilingi 1000 tu. Basi mimi ndugu zangu wapendwa, hadi kufikia hapo nimefikia mwisho wa matangazo yangu. Nawashukuruni sana. Ni vema kama kuna abiria anahitaji chochote alichokisikia hapa, nyosha kidole kuona ni ule kununua na hela.